Meu, né? Meu, né? Njo vile mimi naitwa Munyizaela, njo nafandishia wale bayanga, njo kocha bayanga. Njo vile muganga, tumekuja hapa, njo vile tarehe 16 tunacheza na Basimba. Basimba wametoka kule Kongo, wamekula tano. Wakaenda kwa Farao kule, wakala tano. Njo vile wana hasira, wana njaa kali, watatumaliza. Njo vile naomba yule mchezaji yule Kagera yule, njo nataka umpatishie makengeza. Njo vile goli ya Sirioni akafunga. Njo yule mnyumbulifu Kletus Chama yule, njo yule nataka umpatishie wa mawe kumguu asiwe mwepesi. Yule mchezaji gani kabili no ndani yule hatari, anafunga anakimbia. Emmanuel Okwi, njo vile Emmanuel Okwi mpatishie rusha kabisa. Mbavu kabisa wewe, nyamaza wewe. Chama langu mimi niliue, tokeni hapa. Kabili no ndani, ndo nilaze kumganga wa Simba. Jamani, nitakutoa busha wewe na wenzio.